Mimi hata kwa sababu napendaga kuongea mambo ya church, ni kwa sababu unajua nini, hata mimi nimeridhiwa kama Mkristo. Na unajuaga mahali umetoka ama mahali umekuwa guki grow up. Hiyo ndio kitu unajua. Unajua? Leo mimi nimeona vitu mingi juu mpaka yani hata kutoka hata nikiwa mjunior nilikuwa naangalia gana na watu wanapiga makelele. Watu wanaduma drama na shindwa juu. Hii kweli ni story ya God kweli. Imagine kama mimi nilikuwa mtu wina nilikuwa ganeza mekigizo ma deduction. Naweza angalia niona hapa yenyewe hapa kuna blanda. Grow up nikiwa go skeptic mba. Kini pia mi waga niko mgullible, siezi cheat. Nimeingishwa kwa mabox zingine za kichizi pia mimi naangalia gasema hapo juu vile niliingia hata sijui. So ni na understand human beings mazetu tuko very vulnerable, very. So usikae ujiona genika wewe ni superhero ati yoo. Wewe uwezi ingishwa box, wewe uwezi koniwa. Koni na happeni givi tu yani hata uwagi umeyone kikamu. Unastukia gatu ra umewaiyo. Try kulua brain state yako, wanatumia ma brain waves. Unajua? Ndio unaanza unaingia into hiyo state. So mtu akikwambia kitu waga tu unafuata. So most of us wanajipataga kwa hizi machachi zao manani watapeli. Wagaga wamekwa kwa hypnosis mbaya. Mjamana kwa gana tembea ama mdem. Yetu yuko tu we pastor juu. Kumbe. Au.